Mtazamaji, tuelekee kule kule katika sherehe za Mashujaa za 14 zimetamatika kwa hotuba ya Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa Daktari William Ruto. Hotuba iliyojaa hadi tele kwa Wakenya na hakikisho kwamba miradi yote ya serikali ya Kenya Kwanza hairudi nyuma bali inasonga mbele ili kuyabadilisha maisha ya Wakenya kwa wema. Alihudhuria sherehe hizo mhariri Loft Matambo na sasa anaarifu tena kwa kina. Rais alianza hotuba yake na kusifia mpango wa nyumba za bei nafuu ambao ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya Boma Yangu, na kuwajulisha, kuwakumbusha wakazi wa Kwale kwamba tayari kila siku wanaofanya kazi 200 chini ya mpango wa Diani White House. The program's benefits extend beyond housing. So far, the affordable housing program has created over 160,000 jobs throughout the housing value chain. While the industry remains predominantly male, we are working to increase female participation to 30%, up from the current 20%. Rais hakukomea hapo kuhusu swala la uchumi maji ambalo ni muhimu kwa wakazi wa Pwani. Ametaja na kuahidi shilingi bilioni 2.7 katika kuandaa maeneo ya kuvua na kupokea samaki baharini. Additionally, we are releasing 1.7 billion in grants to support 612 fishing cooperatives and groups in the region. Mbali na patashika iliyoshuhudiwa wakati wa kuasisiwa kwa mpango wa SHIF Oktoba mosi, Rais amesema mpango huu wa bima ya afya kwa umma sasa ni bambam. Shilingi bilioni 3 za kuwalipa wanaoidai serikali zitafanya yote kwa shwari. In a matter of weeks, SHIF will be serving us efficiently and making the dream of universal coverage come true. Rais William Ruto amekuwa mchache wa maneno, akaamua kujitenga na siasa na kivangaito cha kikatiba kinachoshuhudiwa kilichomfanya kufanya sherehe za kitaifa kwa mara ya kwanza bila naibu wake. Macho yote ya Wakenya sasa ni wiki kesho mahakamani kujua atakuwa ni Rigathi Gachagua ama Profesa Kithure Kindiki. Lofty Matambo, NTV, kutoka kaunti ya Kwale.